Nita hapa umenunua zawadi yangu ya Valentine. Na kusema kweli toka nimewahi kuwa na wanaume, yani na yamsaye kama 21. Tena sio level 6. Hakuna mwanaume hata mmoja aliyewahi kuniletea zawadi, kitu ambacho huwezi kuamini. Hawana mapenzi ya sana. Si ndio na mimi nimeona, ndio maana nimeona nijiweke hapa. Fumba macho. Na wewe upenda na kuambia nataka kufunga paka masikio. Fumbua macho. HDMI mimi unaniweka kwenye Samsung. Yeah. Dalo Mungu ya biguni. Hapo unaingia really? Instagram. Hapa yani Facebook. Instagram watanikoma. Twitter. Kila dakika mbili picha. Ya huyu kwa Gmail, Google. Unaposti picha yote. Infrared. Ah. Nani Bluetooth. Ah. Kweli ndio umezama dukani kabisa 1 2 3 ukalipia. Ah ah. Hii nimeshinda kwenye mashindano ya riadha. Ha. Ah. Siku hizo unatoka nduki. Asubuhi jamani unaanza kunikokea. Nimefuata jibu langu. Sio unajua nimeshakwambia nakupenda sasa. Nikaona nije tu. HD mimi hata siku ile nilikuwa nimeshakubali kwa moyo wangu wote. Lakini iko na suga kidogo uone na mimi hata sio mteremko. Lakini mimi nimeshakubali, iko sawa. Na kukuonyesha kwamba nimekubali. Ngoja nikuje kidogo. Una nyimbo nyingine. Ah! Vipi? It's deep, mama. Kwa nini mwanamke uko wewe? Mbona nimejaa? Ndio maana umefanya nywele za huko wangu. Ai! Jamani. Wewe ningesema nikukagalie kwa ulichonacho, ungesema na kuonea na ulemavu wako. Nimetafuta gia nyingine ya kukataa.